Guys, I have added that required extra cup of water, of boiled water. Nimewarm haraka haraka na microwave nikaiongeza. So this is how it should be. Maybe hamuoni maji iko juu ya chipo, but wacha ni, can you see like the water is iko juu ya nini, it has covered all of them, na nikionja iko na chumvi vizuri. What you'll notice after dipping it in salt water, chipo zina become soft, eh? Zinakuwa soft. So nikiziacha zikae hapa the next 15 minutes, they should be like soft kabisa. That way najua the unnecessary starch is taken away, and also chumvi ishajiabsorb kwa waru. That's why zimekuwa hiyo jina tukua tunaziita flaccid. Maji yote imetolewa, that's why zinakuwa flaccid. Hiyo jina ya biology. I was a good biology student, bado nakumbuka. So nitaziacha hapa zikae 15 minutes, then I'll come just drain them off hivi. Then they'll be ready to dip in oil. But for now, let me leave them there. Okay. Guys, hey, I'm done with the mangoes. Where zilikuwa tamu. Niliacha nianze hii kazi ya kuchonga. So hizi ndo waru zenye niko nazo, na zingine hata zinaoza. That's why I want to cook all of them at once. Then waru nazichongea hapa, that is the peels. Waru zenye nitakuwa nimechonga na ika pale. Yeah, so that's the process. So you guys, this guy of mine, he likes helping me with every work. Na huwezi mkanya. So as you can see currently what he's doing, niko hapa nachonga waru nikizieka pale. Kazi yake ni kuzitoa pale, anaweka kwa hizi zenye hazijachongwa. Then anafanya hiyo kazi like on repeat. Let me tell you Maina. Being a mom ni patience haki. I've tried kumkanya, but sasa nikaona tutanitana juu. So that is what he has been doing for the last few minutes. I'll just let him be. Niendele tu kuchonga, cause at least haninyanganyi kisu. Now you have gone for the knife. What are you doing? What are you doing? No. As you can see, he's very busy doing nothing. What are you doing, Baba? Very busy doing nothing. Anyway, akikukua mtoto ni vizuri. Mimi niko hapa nachonga 1, 2, 3. Niende nikapike sapa sasa. So guys, I'm done. I think these are enough. Nimechonga hizi, nikabakisha hizo. Unaona? So zinaka uchafu hivi cause mmeona ile kazi nilikuwa nafanyishwa na huyo boys, eh? But naenda nizingarishe, hata hamtazijua. Anyway, I'm done. So these are the peels. Those are the remaining ones. And these ones are the ones that I'm going to cook right away. So tag along and remember to subscribe. We are on road to 1.5k subscribers. So we can make this possible before my birthday. My birthday is coming up on date 7 February. So please subscribe. So guys, I know you'd be wondering why I've decided to cook chips for supper. So hizi ndo waru nimeziosha, or rather I'm washing them right now. So the reason why I've decided to cook chips for supper is because, as I said in a previous video, my baby doesn't eat other food unless ni mkorogo, that is pancakes ama chipo. So today sikuwa nimepika hizo. We had rice for lunch, so he ate like a few spoons, but then it was not enough. And now since I know he can take chipo vizuri, nikaona sasa nimpikie tu chipo. Na sasa you'd wonder whether nitapea mzee chipo for supper. No, Habi has his food ready, so chipo itakuwa kama atataka kuongezea. So this is what I'm going to serve Habi right away. Chipo ni zangu na Maina, na Habi akitaka kidogo tu
Yeah, so that's it. That's why I've decided to cook chips for supper because at least I know chipo mtoto wangu atakula sahani mzima alale vizuri. Yeah. Lakini ningepika sasa tena nipike kitu ingine like angelala tu njaa ama akule biscuits alale, which is not like good for his health. So once in a while I do cook for him whatever he likes. Ndo kama leo hajakula vizuri, at least kesho morning niko sure atakula plate mzima either ya chipo ama pancakes kadhaa. Yeah. So I make sure I do serve him what he likes, and that is what why I've decided, that is the reason I've decided to cook chips for supper. So first I'm going to serve hubby hi food yake, then after that sa nikuje na process hiyo ingine ya chipo, sintawataga long. Yeah. So guys, jana nikaishiwa na mafuta. Kwenda Power Stars supermarket wanakuanga na offers moto moto. So they had this offer on this 5 liters oil ya pika, so I had to buy it. But then like using it in that, hata sijai tumura actually, sasa ndo nataka kuitanisha ni gawa ya chipo. Kuitumia hivi iko unajua ni risky, especially kuachia msichana, like accident can happen na angushe. So I'm thinking what I'll do nikiitoa, I'll have to kugawa like a bit of it ni gawie kwa aka kadrilita kenye kameisha itumike hapa. Lakini my issue with this mkebe ya meningai, can you see how shiny it is? I feel like iko na weak points mingi, like ina leak mafuta. Actually I was complaining thinking it's the nanny who's like dripping the oil kutoka hapa juu, but I realized iko na weak point hii kitu. Iko na weak points mingi sana sana sana. So ndo zinafanya hii mafuta hii leak. So I'm actually thinking instead of emptying here, if I find time tomorrow, I can go and look for a mahali pengine pa kuweka mafuta. Like kwa Nyambu kuna nini? Kuna jaa anakuanga naye ameweka cooking oil. I want something like that because that way mtu atagawa yenye hatatumia maybe for that week, so the risk of kuangusha or anything haitakuwa as high as using the whole tunaita nini kimkebe ya 5 liters ya. So nitaitafuta kesho God willing, because I don't feel it safe akitumia ikiwa hivi. Kwanza given, can you see mdomo yake ni flat, so anaweza enda kuchota tu kijiko moja ya kupika, like it's not the same as this one. But him kebe yake menenga I do something like the way you pack it, this thing, it's not once twice or three times that I've noticed leakage on this nini. So I don't think I'm going to use it ever again or buy it again. There's something about it and I have just noticed sai kumbe ni amenenga ina venye napenda soap yao, lakini kwa mafuta ameniangusha, like ina leak. Iko na weak point na si mara moja mbili ama mara tatu nimenunua nika notice ina leak. So I was always like questioning the nanny, how are you using the oil? Juu kila time nikikuja kushika chupa napata imejaa mafuta. So after she went nikabaki kitchen ndo nika realize kumbe hii chupa ndo iko na weak point. It has a lot of weak points. Unlike this one which I bought yesterday, can you see? Afu you see hata kama ni nani anamwaga, haiwezi kuwa ina shine side ya nyuma, ingekuwa ina shine huku mbele. Mnanielewa huku? So hii ina shine huku nyuma. So weak points ziko chini. Hii iko tu sawa, haina any leakage. I hope it's focusing well, but the flash is interfering, but I know what I'm saying. Hii chupa ya 3 liter, I'm not sure whether it's just my 3 liter, but my experience is with the 3 liter ya Top Fry, iko na weakness. So guys, waru zimengara, they are here, I'm about to slice them, but then here is the key. There is this step that maybe most people, because I also didn't know kutoka kitambo, nimejifunza juzi, there is this step that most people skip ya chipo, and it's the one that I'm about to show you how to do it. So, chipo zangu nikislice, chipo zangu hawekangi chumvi after zimeiva, okay, that's the key. No salt, no raw salt. Tusikizane hapo, hakuna kutumia hiyo raw salt yenye unaweka na hiyo kakitu salt shaker. No, you don't use that with my chips. Chips zangu zinakujanga zikiwa na chumvi ndani yake, okay? And this is how I do it. So right here I'm
boiling water, so nimefikiria nifanye na microwave, although I'm supposed to use the gas. Ni venye nimeona microwave will save me time, so I'm warming or boiling 3 cups of water. Hiyo maji nitakuja ni transfer hapa kwenye nitakuwa nimeslicea chipo zangu, then niweke chumvi to taste. That is boiled water, niweke chumvi to taste. That way the chips that will have been dipped here zita absorb your chumvi. If you remember watu wa biology tulisema waru kizieka mahali sijui concentrated anga what, you know, osmosis hizo. I hope you get my point. So zita absorb your chumvi yote kutoka kwa hiyo maji. So I let them sit there for like 10 to 15 minutes and after that, that's when nazi dip kwa mafuta. So mafuta ni kwa pale na wapia story, I'm supposed to put it here. By the time nazitoa kwa maji, mafuta inakaa kuwa moto. Nitoe kama nimeeka hapa, then tunazipea tu like ile processing utafeel tu zimeiva. But the main step ya chipo, homemade chips ni hapa. You don't use raw salt. Salt inafaa kuwa ndani ya waru. And that is how you put it ndani. Like waru ukipika zinatoka na chumbi yake. Yeah, that is how I do it. So nimewaibia tipi ya kwangu. So wacha ni boil hii maji. Naonyesha ni 3 cups of nini. Wacha ni boil. Nimeweka dakika ngapi? Can you see that? No, it will not focus. Nimeweka dakika 5. By 5 minutes, it should have boiled. Eh? Yeah. In the meantime, I'm here. Nikatakate hizi waru into the slices that I want of the shape. And itakuwa closer to the nini. Yeah. So guys, I've finished cleaning the, not cleaning, guy, slicing the chipos. I've done it by hand. As you can see, I love like big sizes. Hizi ndo hunibamba like mtoto akikula askule zikikaa crisps. Okay? So akule bado ni kama anakula waru. So I'm here waiting for the water to boil. I think by now it should be ready. The water to boil ni mix na chumvi to taste. Then I'll dip these chipos there for the next 15 minutes. Then they'll be ready to cook. Okay guys, I hope mmeshika at that point. That is why nini chipo zangu haziekangu chumvi ikiwa raw, like after zimeiva ndo unaeka unaenda kusprinkle chumvi juu. Like after zimeiva ndo unaenda kusprinkle chumvi juu. No, that is not how we do it here. So, as I've told you guys, huku kwangu, this is how we do it. And I think this is how it should be done. Anyway, you do you. So, after nime slice, nimeziosha vizuri, nime slice. Huwa nazidip kwa maji, ikona chumbi, maji boiled. Na get your point. Pia hiyo ya boiled, venye nimekata size nono. So, you can see they are thick. Hiyo boiled, huifanya inakuwa soft. That's why ukieka kwa mafuta haitakaa sana kama haijaiva, okay? So you put these sliced pieces into boiled salty water for like 15 minutes. Then after that, uzi drain. Chumvi itakuwa ishaingia kwa chipo ndani. Ukisha zidip kwa mafuta, zitaiva na zitoke na hiyo test ya chumvi. Many get. I think that's a very important step that I would advise. That's a very important step that I would advise anyone trying to cook chips from home to try. Yeah, kuna venye zinakuanga tu na taste different. And actually, by the way, I think I came up with it on my own. Maybe people do that out there, but for me ndo nianze kupika hivi. Nilikula za KFC nikashangaa kwa nini hizi chipo sijaweka chumvi juu na ziko na nini. Nikajua that's the trick. That's how they do it. Yeah. Chipo zinafaa kuwekewa chumvi before ziingie kwa mafuta. And how you do that is by osmosis. Osmosis, by dipping them in salty water for 15 minutes, zita absorb your chumvi yote. Then uzikaange, tatoka na your taste ya chumvi to taste, yeah? Hope menipata. That was the biggest tip of today's cooking. So, hope menjoy. So, wacha sasa nichukue maji yangu vikombe tatu. I hope it's boiled. Nieke pale, nieke chumvi. We'll be good to go. So, mnaona maji yangu iko at this condition. It's almost boiled. Haijaboil na staishindisha hapo like it's good. Iko too sour at that state, eh? So, I'm going to put it in this basin. And yake chumvi. So I started by adding salt. Maji nitaeka baadaye. So I'm about to add the water.
Then nitaonja nisikie kama imeonja vizuri, like maji imeshika chumvi. Isipite kwa zikipita pia chipo zitakuwa zimepita. Taste ya chumvi. So it should just be to taste. Venye tu unapikanga food yako ikiwa na chumvi iko tu standard. It's the same way it should be. So after adding the 3 cups of warm or boiled water, I'm going to taste it. Nijue ama iko imeonja. Nijue ama nitaongeza chumvi ama iko sawa. So iko but haijashika. So just like food, utaassume tu ini maji ya mchele venye unaonjanga tu usikie imeshika, isipite ishike. That's what I'm insisting, eh? So after this, I think sahi naweza kula food ikionja hiyo chumvi, like it's standard, eh? So what I'm going to do after that is take the chips. Na haka kakitu kananisaidianga, siniwaonyesha last time ndo kananisaidianga na spaghetti. Pia hapa kwa chipo kana come through sana. So it looks like the water was kiasi, but I think I'll work with it. Nita make sure zimefikia every chips, ama after like 5 minutes nikuje niziturn tena. You should like add water. I think what the best thing to do right now is boil another cup of water ndo ifunike chipo vizuri. You should like, so I should have worked with 4 cups of water. So guys, I have added that required extra cup of water, of boiled water. Nime warm haraka haraka and microwave nikaiongeza. So this is how it should be. Maybe hamuoni maji iko juu ya chipo, but wacha ni, can you see like the water is iko juu ya nini? It has covered all of them. Na nikionja iko na chumvi vizuri. What you'll notice after dipping it in salt water, chipo zina become soft, eh? Zinakuwa soft. So nikiziacha zikae hapa the next 15 minutes, they should be like soft kabisa. That way najua the unnecessary starch is taken away, and also chumvi isha jiabsorb kwa waru. That's why zimekuwa. Iyo jina tukua tunaziita flaccid. Maji yote imetolewa. That's why zinakuwa flaccid. Iyo jina ya biology. I was a good biology student. Bado nakumbuka. So nitaziacha hapa zikai 15 minutes. Then I'll come just drain them off hivi. Then they'll be ready to dip in oil. But for now, let me leave them there. Okay. So guys, 15 minutes later, I'm here. Chipo zangu ziko sawa. Ziko very, very soft. I'm trying to find the small one yenye itaka kama iko. Nini, like ziko soft, you can feel it. So imagine nayo. I just drain it off. As you can see, ime drain off some unnecessary starch. Ndo hii imeka huko chini na kama maziwa maziwa. So after here, naziweka kwa mafuta direct. But jusikuwa nimeka mafuta. Sahi ndo naeka napikia kwa hii sufuria. Mafuta ni hii niliwaonyesha hapa. So I'm about to kuitoanisha. Sikuwa nimetoanisha, imagine. Wacha niitoanishe. Niweke mafuta together. Yes, daddy yangu. What happened? Ni kama umejua napika chipo. So, nimetumora mafuta ndo hiyo. I'm about to add it here. Na naeka na sieki mingi. Just enough, cause hizo chipo nitazipika mara mbili. Na ni mzito, lita tano na mkono moja na narekod na hii mkono ingine. I think hiyo iko sawa, itoshi. Hey, it's exhausting. Lita tano ni mzito. So ndo hiyo mafuta yangu hapo. Unaona at least hapa iki drip, inafaa kudrip hii side ya mbele. Si unaona penye ina drip ya? So ile ingine ilikuwa ina drip na huku. Ndo maana nikajua ni chupa iko na issue, it's not about the house girl. So mafuta nimeweka to that level. I think this one will be enough for me. So
na acha iwarm like for the next 5 minutes hivi. Kisha tokota hivi niweke waruzi zangu ziko sawa, okay? Mm. Guys, mi singoji yangi like ati ichemke ile kabisa atukie kama nini waru maji inarukisha huko. So hiyo temperature iko tu sawa, at least nitaweza kuweka na amani without running away from the nini. So I'm adding the potatoes into the oil. Mbona unanisumbua? So guys, I have this man, he likes vlogging. Amezoea nikivlog. Sasa nimemtania kamera. So hivi mbobanambela. Nasalimia watu wangu. Tuambie, what's your name? What's your name, daddy? What's your name? Hi. Hi. My name. Uh-huh. Tell them your name. He likes vlogging. What do you want them to see? Hi, Nina. Mm. Wambie mambo. So don't touch, no. Watu wangu, naikanga venye nimewambia, naikanga chipo before after it boil kabisa, ando at least ikuwe easier ku add wali na ziko na maji. So nishaeka. So I'll just leave here for the next. Leave them here. Oh, excuse me. I'll just leave them here for the next 10 minutes. Then nitawaonyesha final results, yeah. Okay? Yeah. So the chipos are here, they are getting ready. As you can see, they are fully submerged in the oil. And also nimeka full. Cause zinafaa kuiva kabisa kabisa. So they should be fully submerged in the oil and also moto ikuwe full. Now zitajipika tu zenyewe, nitaziacha for the next like 10 minutes. Already nimeziacha for 5 soon. Kuna sauti yenye zinatoanga tu, yani nitajua zimeiva. So I'm in the sitting room watching. My baby is there waiting for them. Kwanza saa hii akikuja hivi ajue ni chipo ziko jikoni, atasimama hapa na sahani naona na hii ni mafuta moto. So sitakangi ajue before ziive. So I'm heading back to the sitting room. I wait for them to be ready, then nitaonyesha the product, eh? Yeah. So guys, ni kama nimesikia ile sauti ulikuwa nangojea. So I'm here to check them out. I think they are ready, especially for baby. Ya mtoto stakangi ikauke sana. So I'll just turn them with this. I hope haina maji isinitadokire. So they are biscuits right now. House judgment, I think they need time like 5 more minutes. Hata kama ni za mtoto, ukimpea zenye zinakaa waru waru hivi, yeye hizo wakulangi. Atakuachia hapo. Alafu watu mnajua hii waru venye inaitwa. Haki naipenda hii waru inakaanga papo ndani. I really love it. Na venye hazipatikanangi unapatananga na kamoja out of like 50. So naziacha tena for 5 minutes, but kusa kuna sauti. There is a sauti that hiyo mafuta uto una feel ito ziko ready, like ni kama zimeiva. Hiyo sauti ndio inatoa sai. But then I want it to eva an extra. So nitaziacha hapo for the next 5 minutes, then come back nikizitoanga. Okay. Anyway, in the meantime, juisi na nani wacha nioshe hizo vyombo. Hizo dakika 5 nikuwe tu around nikiosha vyombo. So guys, mnasikia huko kwa sauti inachemka nayo kwa uko like the way nini. I don't know how to explain it, but even though najuanga ziko ready. So my chipo are ready, although I still have one more round to go here. So easy kwanza, I'm going to serve for my na. I want to serve for him. Nishaanza kuleta tantrums kitchen na makamoto. So I want to serve for him easy. Since the chipo are ready, actually zimeanza kuturn color. Sasa anatakanga zikiwa in this condition. I'm about to serve him. So let me take a clean plate hapa, then nitaonyesha zikiwa kwa sahani, sawa? So unaona zime float, mafuta ni mingi kuzishinda, so zikiiva zina float. I think ziki float, ndo maana zinatoanga hiyo sauti different. I still have one more round to go, but kwanza nitaonyesha hizi zikiwa kwa sahani, okay? We're on the same page. Yeah. So watu wangu, finally, this is the final product. Chipo zangu zinakaa hivo, mnaziona aje, do you love them?
Because I do. I really love them. I hope mnaziona poa. So I'm going to present to him. Imagine my nana is akula hizi zote amalize. Kwanza sasa hivi yenye ako na njaa, he can. Hebu nitoe flash tuone ama tutaziona at a different angle. Yeah, so ziko hivyo. Nimeacha ziive but sijaacha zi like zikauke. So he loves them this way. Atazikula, this will be his supper for now. So guys, that is how I do my chips. I don't have to sprinkle salt all over the place. Because already ziko na chumi. Okay? Bye. So, mnaona mzee amefurahi. Imagine hizi zote anaweza kula amalize like a whole plate. He really loves chips. Kama si chipo, ni pancakes. But for today, nimesema ni mtreat na chipo. I love them. So guys, my second batch I think is ready. Nilesikia ile sauti ikaniita. But sasa juizi ni zangu, I'll have to let them ziive mpaka ziturn color. So it's okay to eat them like this, but for me natakanga zikienda kuturn color, the brownish. Ndio najua zimeiva vizuri, but kuna yenye hutoa ikiwa at this stage, especially for watoto. But sasa ziko ready, but I'll have to wait for the next like 10 minutes or 5 minutes mpaka zitan. So nitawaonyesha, but for now ziko hivyo. This is the last bunch. I came back 5 minutes later. I don't think they are yet ready. I don't think they are ready yet. So za maina nimetoa at this step, but zangu I'll have to wait for another 5. Unaona hizi zenye zinaenda kutana atakanga zikiwa hivyo, so I'll have to wait for another 5 minutes. Na nikikuja kutoa zikae brownish zangu, but ya shodo nimetoa at this step. So zangu zimefika hapa, but still I feel like I'm going to push it a notch higher. Ningoje kidogo, just like 5 minutes. Uzuri wa hizi chupu zenye umeka chumvi huwa haziungui, like hazi stigeshura inki kuyu haziezi ungua. Ma niungua haziezi ungua. So I'll just give them time. At least I see they are turning. They are turning color, that is. So naona they are becoming brown, but haziezi ungua. Stigeshura in short. So I'll just push it. I'll just push it an extra mile. Nione kwani what would happen if I do. Actually, I love how they are turning the color, but I still want it. It turned kabisa brown anyway, like nitatoa in the next few minutes. I think they are now ready. They are in the state that I love them to be. So naweza toa anytime now. So that is how I do French fries at home. So at this moment, it's 2 minutes later, and I think 90% of them have turned color. So zenye hazija turn to brown, hizo nitakula zikiwa tu hivyo. At least 90% of them zimeturn. But some melewa my process of how I do French fries at home. Yeah, that is how I do it. So kuna ile step niliwaonyesha, ziko ready at that step. But if you want to push it a notch higher, you can wait mpaka zitan kama hizi zangu. But za maina niliwaonyesha, nilitoa kama hazijatan na kama hazijakuwa crispy. So zangu ziko crispy na zimetan brown, okay? That's how I love them. Yeah, remember sitaeka chumvi juu. Chumvi iko incorporated. So watu wangu, zangu zimetan kabisa, and this is the final product of round 2, which is mine. I really love it. I love it this way. Hata huko kwa hoteli nikienda mi usema mkaushe kabisa kabisa kabisa. Yeah, they are so crispy. Nazipenda hivi. So
That's it guys. Hiyo ndo process yangu ya kupika French fries at home. I hope you love it. I hope you have taken a tip or two. Yeah, that's it. Bye. See you in the next video. And remember to subscribe so that we can grow together, okay? We are on road to 1.5k subscribers by my birthday, which is date 7th February, okay? We can do it, guys, by your support. I believe it's possible. So subscribe. This is the final product. Bye.